Habari za leo, mimi naitwa Olipa Ilasasa, ambaye ni associate professor mstaafu wa chuo kikuu cha afya na sayansi jikisi cha Muhimbili. Mimi nilikuwa mwanafunzi hapa, kwa ni matunda ya kuli yetu ya pharmacy, na nilikuwa katika ile batch ya saba. Niliingia mwaka 1980 na nikamaliza mwaka 1983. Kwa hiyo kama mfamasia nina umri wa miaka 41. Kwa majina naitwa Kennedy Daniel Mambete, ni mfamasia. Pia ni mwalimu, kwa maana ni professor wa pharmaceutical microbiology. Na nimekuwa na nyadhifa mbalimbali katika kipindi changu wa maisha yangu hapa MUHAS. Nilianza na kuwa idara kwa muda mfupi kidogo, baadaye nikaja kuwa associate dean kwa miaka karibu 8-9, nikisaidia madinzi mbalimbali walionitangulia, na baadaye nikaja kuwa full dean mwaka 2018 mpaka huu 2024. Kwa hiyo nimeshuhudia mabadiliko mengi ya skuli ya pharmacy. Ninaita mengi ni mabadiliko chanya, kuongezeka kwa stafu na maprofesa wengi. Kwa hiyo kwa hilo ningesema kwamba najivunia hii miaka 50 ya skuli ya pharmacy. Kwa hiyo ukiangalia nimechangia hiyo miaka 50, nafikiri karibu 15 nikiwa kiongozi. Kwa hiyo ni part ya skuli. Kwangu mimi binafsi yananifurahisha sana, kwa sababu yanaonyesha wazi kwamba tunaitambua taaluma yetu, na sio taaluma tu, tunatambua hata skuli yetu ambayo ndio ilikuwa skuli ya kwanza kutoa famasia katika nchi hii. Hilo ni jambo muhimu sana. Mtu anapokuwa amekuwa kifamilia, wazazi wanategemea kwamba awasaidie. Kwa hiyo mimi naichukulia miaka 50 kwamba Watanzania wana matumaini makubwa kwa ile product ya kwetu, wanategemea wachangie katika kutatua matatizo ya afya, na hasa kwa upande wa pharmacy. Kwa hiyo kwa hilo mimi najivunia, na kwamba hata namba imeongezeka. Najua kuna pharmacy wengine kutoka vyuo vingine nje, lakini kwa sisi wenyewe ukizingatia kwamba kutokana na record tulizonazo ni kwamba ile intake waliokuwa wakiingia hapo zamani kwa tuna admit wanafunzi 20-24, na katika hao sio wote walikuwa na malipo, lakini sasa hivi tumekwenda mpaka 100. Kwa hiyo mimi ningesema kwa hilo tumechangia kutatua matatizo ya wananchi kwa kuongeza intake na wahitimu, kwa sababu tumekwenda mpaka kwenye 70 na kitu sasa hivi. Kwa hiyo tunaboresha huduma ya pharmacy hapa nchini, kuboresha in terms of kwenye hospitali, kwenye taasisi ambazo zinafanya research, kwenye taasisi ambazo zina regulate fani ya pharmacy kama vile MSD, kama vile TMDA. Kwa hiyo nafikiri kama school tuna mchango mkubwa na tume